Hey y'all, come look at this. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Jesus Christ. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukafuzama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate. Hakuna handshake. Kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. And when things change, don't be surprised. Thank you very much indeed. I have now forwarded the Honorable Hassan Ali Joho. Aha. Mimi mwenye nitakuwa kashika serikali. Kwa mara ya kwanza, nitakuwa waziri wa serikali. Funke! We Sultan, mbona tena umeingia kwa hii serikali? Because we have a simple agenda. Agenda gani hiyo? Kwa mara ya kwanza nitakuwa waziri wa serikali. Lakini nimeanza kununua masuti, nimeanza kununua matai, nimeanza kununua viatu ile ya kiu. Willy, eh? Unakumbuka kusema hivi? Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Huyo si ni wewe? Hapana. Hapana aje William, kuwa serious bana. Huyo ni wewe na nakumbuka ulikuwa ukisema utakubali mambo na handshake. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara. Na mbona ukaita kina Joho na Oparanya na unajua vizuri au ni opposition? Tulaumo. Sasa sisi wote tuko kwa hii meli. God akumbafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana. Simutumie tu. Na mutumie tu hapa headache. Chief General Commander. Friend, umeona vile una trend? Na trend, sijui na trend ya nini? Sijui ni nini na sijui. Labda mulielezea na trend ya nimefanya nini? Kwa nikwambie kitu una trendia. Hebu nikumbushe vile uliambia Murkomen. Nilimwambia huyo, nikamwambia wewe wachana na ujinga yako. Commander, na huku unaogopa kirudi kwa serikali? Sitaki kujua, lakini Murkomen hawezi rudi. Commander, ulikuwa jeshua, hawezi rudi. Hawezi rudi. Au hata kule kwao hawezi rudi. Ai. So apparently ulikuwa na trend after beshte yetu Willy amerelease video. Now forwarded the name of the Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. Nimekuhurumia. Shetani amehamia Kenya. Shetani amehamia Kenya. Sasa komanda, wewe kama kiongozi wetu wa Gen Z, tutafanya aje? Nasikia kuna maandamano, sijui niende hiyo maandamano. Na iko lini hiyo maandamano? Sijui niende. Nasikia ni ya Tuesday. Sijui ni ya Tuesday. Ni ya lini? Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. I'm ready for Tuesday. I'm not ready. I'm ready for Tuesday. Kwanza na suggest this time twende airport ni kufinish kumalo. Naenda kutembea, niko ndani ya ndege, niko ndani ya ndege. Shema ye! Much later. We bro, Ruto ameuza airport. Ameuza airport. Ameuzia nani? Ameuza Muhindi. Nani? Ni Muhindi mgani huyo, twende tukamsalimie. Sijui ni Muhindi. Lakini huyo Ruto alibana nyumbani. What are you saying? Aende kalale. What are you saying? Yeye ameuza airport. What is he saying? Yeye ameuza airport. Nani? Huyo ameuza airport.
Aruka hapa hapa. Yeye nani? Ungekufa hapo usiletee kisirani yako. Komanda, kwanza umenikumbusha. Na mtu akigonjeka kwa hii maandamano, wagonjwa mkuje. Kama utatutibu, tuko well secure. Mimi kazi yangu ni kukuombea. Na madawa? Mkuje na dawa zenyu. Na komanda, hii iwezekani. Unakumbuka ile maandamano ya juzi? Kuna ule jamaa alipigwa tia gasi ya mguu, akavunjika. Tukakuletea ukamuombea. Alitembea? Hakutembea. Na bado anataka tukiumia tukuje kwako utuombe. Kama hutakuwa na imani ukuu usiletee kisirani. Umenikuta wakati wewe ni mgonjwa. Sasa kama mimi ndio naponya watu. Kama Yesu akikupokea, thank you. Msiniokotee hata mseme ati watu walikufa kwa kila siku wanakufa. So we don't have the capacity. Munite Zakayo, munite nini, lakini tulipe tax tujenge Kenya. Hiyo ni poa, lakini si tax imekuwa mingi sana. That is how you build a country, my friends. Some things need 10 years. Don't force them in 5. Ama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani. Tutaweka yeye ndani. God have mercy upon us. Alafu ili ebusongea hivi, kuna siri nataka kukuibia. Imagine vile cost of living iko juu. Watu wanavuka flyover bure. Hii mwaka hii ambaye iko cost of living iko juu. Just imagine, watu wanavuka flyover bure bilashi, bila hata kulipa shilingi. Sasa, tutafanya namna gani hapa? Mimi naonelea, na hii ni siri tu nakuibia, walipe tax. Hey, nyinyi watu wabidii bwana. Hiyo roho ya Yuda hiyo, roho ya Nebukadnezar, haita kupeleka mahali. Mali yetu sanya, lakini tutaikujia. Sasa malalamiko yenu itazidi. Wili uogopi watu atakuita Zakayo? Kuitwa Zakayo si jambo. Bora tulipe ushuru, Zakayo ni jina, hakuna problem. Tunaweza kusonga mbele. We Shenzi, after hizi tax, maisha iko aje? Maisha imekuwa ngumu. What? Fana, iya fana. Hey, shiti. How is life? Siwezi complain. So far, so good. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Shiti, show us your ways. Kwani umekuwa ukifanya nini Nairobi? Na vile watu wanasema maisha imewatandika. Nazingatianga sana bidii, effort na discovery. Bidii na effort, si ni kitu moja? Enyewe bangi si mboga. Ni appetizer. Tuweze nikaribisha kikombe ya chai mwana. Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno. Alafu wase, mmesikia hiyo trip ya William kuenda na kurudi ili cost 200 million. Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu. Shida hata si hiyo. Shida ni ati wa Kenya ndo wanalipa. Na nyinyi wa Kenya ni kama mmerogwa. Ni kama mmerogwa, sijui ng'ombe za wapi. Komanda, kwa nini unasema hivyo? Hamtaki mtoto wenyu hata mmoja. Hivyo komanda, hiyo pesa hata ingetumika kuripia ile airport. Yenye mvua ikinyesha, hiyo air inatoka. Inabaki tu port. No matter what, ikinyesha, inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID. Uzuri mimi ni Mtanzania. Kikiwaramba na waacha tu huko. Unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Ati Mtanzania. Sijifanye ujuagi mimi ni Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Look at you. Eh? Weka taa tu, lakini ujue mimi ni Mtanzania. Yaani mimi na Diamond ni hapa. Sema Mtanzania na una hata kisugu. Wewe hata ujaenda hata wapi? Komanda, ongelea kitu kingine lakini si kizungu. Wewe hata Mtanzania na kushinda English. Mimi si msomi. Lakini mtajiri. Na ni maringo. Hizo niko nazo, ni mtajiri na ni maringo. Uzuri nimekuambia ukweli. Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwagalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate mafrayova kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo. KQ. Hello? Enyewe hapo umenishinda. Sadimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what. Wewe Rigiji, nasikia William amekuruka vile mliandikiana. Mimi na William Ruto president wetu. Hello. Hakuna kitu tuliandikania na yeye. Kuku wewe. Tuli wewe, kazi yako ni kutetea haki ya wananchi. What are you saying, man? Haki ya wafanyikazi. Eh? Wewe sasa umekuwa malaya. What did you say?
baba hata kuwa rais wa nchi hii. Atuoli umekuwa malaya, umeingia kwa kitanda na serikali. What are you saying? Unasikia wewe? Kuchoka na wewe. I don't understand men these days. I don't understand. Hiyo ni mambo mzuri. Lakini za zingine nyinyi mnanipimianga hewa. Sijui. What are you saying, bwana? What are you saying? Kini huyu mtu wako na maneno mzuri ya hii watu. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Uende jela ama usafiri uende mbinguni. Ataende mbinguni. Yes. Tampote ndege ya kwenda mbinguni. We do keep quiet. No, don't do this. Watu wazimie wakubali walishindwa. No, hiyo ni uongo. Waache bwana Ruto. Kila kitu ni yako. Ati unatumia Wakenya kujitajirisha. Tumeanza kugoma. Walimu wanakuja. Umeona wamefunga shule mapema. Yaani unakula mifuko zetu, unakula watoto wetu wasisome na unataka tucheke na wewe. Hatuwezi cheka na wewe. Wewe tunakupeleka. Raila akienda ataenda hata na wewe. Hiyo roho ya Yuda, hiyo roho ya Nebukadnezar haitakupeleka mahali. Mali yetu sanya, lakini tutaikujia. Tutainisaitiana to the next level. Tunataka ufanye haki. Usipofanya haki pia ni Allah. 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 Okay, enough said. Let's take a break.